Naombeni tukae tafadhali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania. Mheshimiwa Dr. Damas Numbaru, Waziri wa Katiba na Sheria. Waheshimiwa mawaziri pamoja na naibu mawaziri mliopo kutoka Bara na Zanzibar. Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi. Engineer Zena Said, Katibu Mkuu Kiongozi Zanzibar. Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Muhammad Chande Othman, Mwenyekiti wa Tume ya Kuangalia Jinsi ya Kuimarisha Taasisi za Haki Jinai hapa nchini, pamoja na wajumbe wote wa tume, ndugu makatibu na naibu makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Natambua pia uwepo wa mawaziri wakuu wastaafu na pia mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Juma Ali Khatibu, viongozi wa dini, mabibi na mabwana, karibuni.